Baada ya ziara yetu ya uinjilishaji kwenye jimbo katoliki la Kakamega, wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Kwaresima ngazi ya kitaifa, runinga ya Captain tunarejea tena kwenye jimbo hilo kwa mwaliko wa Baba Askofu Joseph Obanyi. Raundi hii tutashuhudia habari njema ya kutolewa kwa sakramenti ya daraja takatifu la upadrisho. Jumamosi tarehe 11 mwezi Machi, Ninga Captain tutaingilisha pamoja na umini wa jimbo katoliki la Kakamega. Itakuwa ni sherehe ya kutolewa kwa daraja takatifu la upadri kwa mashemazi wafuatao: Shemazi Stephen Wabuchi kutoka parokia mtakatifu Luka eneo la Bumini, Shemazi Benjamin Namonywa kutoka parokia mtakatifu Paulo eneo la Ejija, Shemazi Felix Kalo kutoka parokia mtakatifu Agostino eneo la Iregi, Shemazi Justus Misago kutoka parokia mtakatifu Luka eneo la Bumini, Shemazi Jackson Mandela kutoka parokia mtakatifu Agostino eneo la Iregi. Ibada ya misa takatifu itaanza saa 3 asubuhi ikiongozwa na Askofu Joseph Obanyi Sagwe kutoka uwanja wa chuo cha mafunzo ya walimu cha mtakatifu Agostino ama ukipenda St. Augustine Teachers College eneo la Iregi. Nafsi yangu inamtukuza Bwana na roho yangu inashangilia Mungu mwokozi wangu, Luka sura ya kwanza mstari wa 46. Kumbuka haya yote yatakufikia kokote utakapokuwa kupitia Runinga Captain pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Runinga Captain inampongeza Mwashamu Joseph Obanyi wateule wa daraja hiyo pamoja na familia umini wa jimbo katoliki la Kakamega kwa mavuno hayo. Endelea kutazama Runinga Captain, kitambulisho chako katoliki.